Dogi. Ndio. Ah, sio re ni chafu kwa si unajua nafuguaga mapema. Aha. Vitu ziko niambie unataka nini? Kidogo. Ate nini? PPR pipes eh? Pieces ngapi? 10, okay, aha. PPR sockets ngapi hizo? 20 eh? Okay, gate valve eh? Pieces ngapi? 5. Ah, ni sawa. Na kutumanitia saizi tu ina few. Zinaletwa saizi, 2 minutes. Sasa, kastoka hakuna hizi vitu zinatoka wapi sasa? Dogi, fanya hivi, stock hiko, tufanya hivi, kila kitu hii yenye umeiticha ziko. Unaweza tuma ka deposit kwanja. Najua mudosi ya taripa jioni, lakini hawezi kuwa mahali na kapesa. Hapana, vitu ziko, hizi zote zenye umeiticha ziko. Nikuuliza na uwezi kuwa na ka deposit. Dogi, haro? Aya, sasa kastoko kanatoka wapi? Niaje kinyanjui. Mwaora? Yeah. Mambo vipi? Kukua. Kabisa? Nataka taps. Yeah. Haya. Ya. Taps zimetoka kuhicha. Saa hizi tu? Mm. Na gate valve pia hiyo imeicha. Utasaidika hapa kweli? Utasaidika. Nini ingine? Nikuwa nataka magic connector. Magic connector. Mwaora. Iyo hata sasa imeicha asubuhi. Hata jana usiku kuna mahali mtu amenichicha nikamuperekea. Kwani kinyanjui nafanya kazi ya aje? Mwaora, ni vitu ni customer wamenunua zikaicha. Wani umekula stock? Sikukula stock. Si unajua ni customer wamekua wegi. Hakuna, nilikuwa hapa juzi tena. Hizi vitu unaulizia hauna. Ukaniambia unaleta. Kureta ba? Saya ujaleta. Kureta naleta. Wewe ni mtu wangu natawa nikupromote, wewe unakula kuja hapa hauna akili. Mwaora, asha hata nikuambia hata wewe ni Mungu amekutuma. Kuna kazi, mimi naenda. Goja kwaja, wewe ni Mungu hata amekutuma. Tufanye hivi Sio nitafutie karoni ni restock alafu nitakurudishia. Loan? Mimi nakuja kwako kununua alafu mimi nataka nikupatie loan. Si nikunisaidia ni restock alafu. Hapana. Haiwezi. Kitu naweza fanya. Mimi naweza kusaidia, kuna application hapa. Una download, unaingia una download. Application gani hiyo? Inaitwa Zenka. Zenka. Zenka ni nini? Ni application ya kukopesha mtu pesa. Una download wapi? Kwa Play Store, hiyo Play Store. Play Store. Okay, ndio hii. Ni hii eh? Ndio hii sasa hiyo. Okay, ndio hiyo. Una download, alafu una register. Unaweza pata limit yako hapa labda ni 5,000. Yes. Alafu 5,000 sinaweza kuokolea uleta tu material kadhaa. Si ndio hiyo sasa? Mimi mwaona mimi nakuambia wewe. Wewe unanijegaga sana. Sasa fanya hivi nipatie 1 hour. Nitakuderevia hizo vitu zako penye utakuwa. Dogi, fanya hivi nipatie 20 minutes. Hapana, 20 minutes nitakuwa nimekuletea vitu zako hapo penye unataka. Hii.